Ndiyo sababu tumeweka masharti manne. Kwanza tumesema gharama maisha irudi chini. Bei ya unga irudi shilingi 100 kwa Mnaunga mkono? Naunga mkono. Pili tumesema mambo ya Sava ifunguliwe. Sifunguliwe? Naunga mkono. Tatu tumesema tutaki wa Kenya warudi tena kwa uchaguzi na baadaye inabadilishwa. Muliziona siku ile ya kutangaza matokeo kule Bomas of Kenya, simuliona sarakasi? Tume ya uchaguzi kulikuwa na wanachama 7. Wangapi? Si 7. Sasa Chebukati na wawili wakatoa kusema matokeo, wanasema hii. Wanne wanasema hapana, atukubaliana hii matokeo ya Chebukati. Siwalikataa? Siwalitoka? Siwalikaenda kule Serena Hotel wakakanusha hii matokeo ya Chebukati? Sasa hiyo tume ya uchaguzi ilikuwa na wanachama 7. Hawezi kuwa 6, hawezi kuwa 8, hawezi kuwa 10. Mpaka iwe kwa kimombo inaitwa odd number. Ilikuwa kama tofauti ya maoni, hakuwe na ni, hakuwe na sari. Sasa watatu wamesema matokeo 1. Wanne wamesema la. 3 na 4 ipi kubwa zaidi? Ipi kubwa zaidi? Tumara hii sababu ambayo tumeona ati 3 ni kubwa kushinda 4. Chebukati na wawili wanashinda Jerera na watatu. Tumeona haya? Kama wale wanne walikataa, na kwa kukataa kwao sasa wametolewa kwa kazi, wamefutwa, wamepelekwa nyumbani. Tumesema kama tunataka kujua haki, wale wanne warudishwe kazi. Sawa sawa? So warudi kazi. Alafu tukubaliane vile sisi tutabadilisha tume ya uchaguzi ili uchaguzi mwingine ikija tena kusiwe na hii shida tena. Tunataka IBC nyingine iwe hapa Murang'a County. County. Na matokeo ambayo yamesaba Murang'a County inakuwa final. Tueleona vizuri? Ingine ya Kiambu, ingine ya Nyeri, ingine ya Kirinyaga, ingine ya Nyandarua, ya Laikipe na kadhalika. Ziwe 47. Wakati huu, Bwana Chebukati ameshindwa kutoa matokeo kuchapisha kwa Kenya Gazette. Mwanake yote ambaye alitangaza ni bandia. Hajatangaza matokeo ya uchaguzi kulingana na sheria. Kila constituency hajafanya. Tumeelewana vizuri? Alafu tumesema nataka ili mabadiliko tulipendekeza katika IEBC ili kwa BBI ya kusema one man one vote one shilling irudishwe. Tunataka namna hiyo? Tunataka namna hiyo? Ungepa naunga mkono nione hapa tena. Sasa tumesema hiyo baba sisi tulisema, sisi tulitoa ahadi. Kwanza tulisema mambo ya elimu, tulisema tunataka watoto wasome bure. Sisi tulisema namna hiyo, na tulijua pesa ilikuwa inatoka wapi. Tulisema namna hiyo. Alafu tukasema wale ambaye hawana chochote, pamoja na wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, wajane au wale single mothers, tulisema tuwapatie msaada. Sisi tulisema namna hiyo, sivyo? Sivyo? Alafu kwa upande ya matibabu tulisema baba care.
Simbabakea. Ili watu waweze kupata matibabu hata kama hawana pesa. Tusisema haya. Ili watu wetu wote wapate huduma wakati wako wagonjwa. Tusisema namna hiyo. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa natoa ahadi lakini walikuwa hawana nia ya kutimiza yale ahadi. Ilikuwa tu nilimwambia nyinyi hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa nikitaka maliza sasa. Sili kunyambia nyinyi kwanza na lete nyinyi salamu kutoka kwa watu mbili. Uhuru Muigai Kenyatta.